Ok, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hivyo mahali popote mnaponisikiza mkiwa katika online ni kwamba siku ya Alhamisi mwendo wa saa tatu kuna ufunuo ambaye ilikuja ya kwamba kuna magonjwa ambaye yanaachiliwa katika nchi. Na hiyo magonjwa ni magonjwa ya tumbo kuosa. Kuna magonjwa yanaachiliwa, tumbo za watu zinaosa na watu wanakufa kwa sababu za tumbo zao kuosa. Kwa hivyo hii ujumbe nimeamua kuambia siku ya leo ikiwa ni mwisho ya hii mwezi ya tarehe 28 nikiwa hapa kanisani ninawaambia nyinyi ya kwamba hiyo ufunuo niliachiliwa. Kwa hivyo popote mahali ulipo, ukiona mtu wako, jamii yako, familia yako, weka wao katika maombi ili yale ugonjwa ambaye inaachiliwa ya tumbo kuosa na watu kukufa kwa sababu za tumbo zao kuosa ili isije ikafika. Ningeweza kusema hiyo siku, lakini kwa sababu sikuweza kukua na shughuli nene za kuleta katika online mambo ambayo ilikuwa kwa hiyo wakati. Kwa hivyo nimeona hii ujumbe niwajulishe siku ya leo ya kwamba mahali popote ulipo unaponisikiza, kuna ugonjwa inaachiliwa ya tumbo kuosa. Tumbo za watu zinaosa na tumbo za watu watu wanakufa kwa sababu za tumbo kuosa. Na hiyo ufunuo ilikuja siku ya Alhamisi, ambaye siku ya Alhamisi ilikuwa ni tarehe 25 mwezi huu wa pili mwaka wa 2021. Kwa hivyo mahali popote ulipo, ombea familia yako kabla hii magonjwa haijakuja. Na ikiwa mtu anaungua magonjwa kwa sasa kwa ajili ya tumbo, ni magonjwa ya kawaida kwa sababu hii ugonjwa inakuja. Na tuliomba tukiwa kikundi cha uombezi hiyo siku ya Alhamisi, tulikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, nikaenyesho ya kuomba katika inchi magonjwa ya maachiliwa ya tumbo kuosa. Kwa hivyo kuna ugonjwa ambayo iko njiani ya tumbo kuosa, na hii ufunuo ifike ulimwenguni kote ya kwamba inahitaji maombi sana. Na wakati mnaomba, usisahau kujiombea mwenyewe, kwa sababu unaweza pata ufunuo na ukakosa kujiombea. Hii video msambasie watu wote na ifike mahali popote. Kwa majina naitwa Pastor Joshua Ochilo. Mungu wa amani awabariki. Amen.